Yes, Kalenjin tufunge mdomo. Hii mdomo tufunge. Meno iko inje. Kwanza wanandi sana sana. Meno tu inje. Hey, Ruta na nyone eme. Eme, ninyone. Atarabu Ruta, ninyone eme. Eme, kitu gani? Eme, kitu gani? Unangaika. Unaishi nyumba ya matope. Na unatunambia, sijui Ruta ni wetu. Sijui ninyone eme. Weni takataka sana. Weni humbwa sana. Tumia akili yako, my friend. William Ruto hakuna kenye atakusaidia. In fact, William Ruto ananga hata interest na Wakalenjin. Nothing. Afadhali Moi mara 20. Angalia inji kama, angalia kaunti kama Baringo County. Baringo County, hakuna industry, hakuna factory, vijana wanalewa, takataka yote ni kama tu nandi. Na hapo ndipo, serikali imekuwa kutoka kitambo sana. Eh? Wacha niwaambie, serikali imekuwa Baringo for 24 years. Kalenjin mudadania mutapata nini ambaye amu kupata enzi ya moya. Hakuna kitu ambaye Kalenjin mutapata. Kama amu kupata enzi ya moya, hakuna. Kwa sababu saizi, time limit ni kidogo. Hata Ruto anaweza kutoka 2027. You never know. It is not sure bet. Wengine wanasema, oh, hakuna mwenye atatoa Ruto, sijui ataiba. Ataibe kitu gani? Hajaribu haibe. Devolution itakuwa katika Kenya hii. Tutafanya maandamano na